afadhali ni kukose wewe usotaka ukewenza kuliko mimi ni katoka njia ndoa, angekuwa hai bwana mtume Muhammad angekuwa shani uwa. Kwa sababu mara ya mwanzo hata ukioa hupatii sana, kwa sababu unapapara we shida yako mke tu. Lakini mara ya pili ndo unajua kuchagua sasa. Maraki utaona hapa nilivamia vamia mzee. Kuna mambo hayamo umu. Sasa mara ya pili utajipanga utaji.